Bomba FM Mbeya. Magonjwa yasiyoambukiza. Hii ni changamoto kubwa kwenye afya zetu sasa hivi. Ukiangalia asilimia kubwa wa Tanzania tunapoteza maisha kwenye magonjwa pia yasiyoambukiza. Ambaye anatutaka tufanye mazoezi, tuondoe msongo wa mawazo, tuishi kwa furaha wakati wote. Na niwasihi ndugu zangu wananchi, furaha unaitafuta wewe mwenyewe. Hayupo atakayekuletea furaha kwenye moyo wako. Jitahidi utafute furaha popote ilipo ili uweze kuburudisha moyo wako. Furaha hoi. Nadhani mmenielewa. Hivyo furaha huwezi kuletewa na mtu mwingine. Na hata akikuletea atakuletea kwa muda mfupi, lakini itafute wewe mwenyewe. Kwa mimi niendelee kuwasisitizeni ndugu zangu, tufanye mazoezi. Mazoezi ya viungo, tuondokane na msongo wa mawazo. Tuendelee kufanya mazoezi ya mara kwa mara. Kwa kweli tutaepukana na magonjwa haya yasiyoambukiza. Na kitu kikubwa pia cha kusisitiza hapa, tuendelee kucheki afya zetu mara kwa mara. Unaweza kama unatembea ukajiona mzima wa afya kabisa, lakini ghafla ukaanguka na ukapoteza maisha, kwa sababu hatuna utamaduni wa kuangalia afya zetu mara kwa mara. Tuna hospitali nzuri kabisa. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kutuletea mashine nzuri MRI. Badala ya kwenda Dar es Salaam, sasa hivi unatibiwa watu hapa Rufaa Kanda. Badala ya kwenda Muhimbili unatibiwa hapa. Badala ya kwenda Benjamin Mkapa Dodoma, lakini sasa hivi aliyoko Dodoma na hapa yapo. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia. Ndugu zangu, hizi sio ndoto, bali ni jitihada za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba analeta afya na anaimarisha afya za Watanzania. Na Watanzania wenyewe sio wengine, ni wana Mbeya na nchi nzima ya Tanzania. Na hili unaloliona hapa hapa Mbeya, hivyo hivyo utaangalia kwa Dodoma, wana hospitali kubwa kama hizi. Ukienda Dar es Salaam, wana hospitali kubwa kama hizi. Ukienda kanda ya Ziwa kule Chato, kuna hospitali kama hizi. Maana yake ni kwamba ni rais ambaye amejipambanua na amejikita kuokoa Watanzania ambao wangekutana na changamoto kubwa kama wangekosa huduma hizo. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, hospitali zote hapa Mbeya zimeimarishwa. Ukienda hospitali ya Igawilo tunafanya upasuaji, tuna mashine x-ray pale nzuri. Tukifika hospitali ya rufaa ya mkoa iko vizuri. Tukienda kanda ndio mwisho wa matatizo yote. Unaingiza mpaka kwenye lindudu unaenda kutokeza upande wa pili. Kazi inaendelea. Mbeya oye! Wewe ndugu zangu, huduma zimeimarishwa na serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Dr. Samia. Sasa tuna namna nyingine bali ni kumwombea ili aendelee kutuhudumia vizuri Watanzania wa mkoa wa Mbeya. Na naamini kwa namna ambavyo tunamuunga mkono ataendelea kutuletea fedha ili tuendelee kujenga vizuri hapa kwenye mkoa wetu. Lakini ndugu zangu, nawaambieni hata hospitali ile ya kanda ile kwenye eneo lile la mama na mtoto pale ndani, sasa tumeshaanza kutoa huduma za afya na kina mama pale wameanza kuhudumiwa. Ulizeni tu watoto wanaopatikana sasa hivi wanapatikana wapi? Mmoja hapa sehemu ni pale. Maana yake ni kwamba hospitali ile Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katuletea zaidi ya bilioni 5 kwa ajili ya kununua vifaa tiba katika hospitali ile ya Meta pale hospitali yetu ya jengo la mama na mtoto. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Ndugu zangu, jambo lingine ni waombe hospitali ya rufaa, endeleeni kuwa na umoja na mshikamano, mtaendelea kuwa kitovu cha elimu kwa hospitali zingine nchini. Mmekuwa wabunifu kwenye mambo mengi, mmetengeneza mifumo mbalimbali ya kuboresha huduma za afya, na na imani kwa namna mnavyokwenda, iko siku mtagundua mambo makubwa zaidi na nchi nyingine duniani zinakuja kujifunza hospitali ya rufaa ya kwa Mbeya.